Ama Senator Abwe County ya Nyamira mo Commissioner Kongo Mogeni wanoniga abenekeri abamenyikoro ase County ya Nyamira buna taguche wake kura yo wetiali chikolia housing levy asate bire gwika achikoli yelia amo na ba senator abande kura sense moyo kwa mirele serikali nigaya kuwa naya asa matanga ya mase kinyorokeli tongo ase wodi ya Gesima ebunge ya Kitutu Masaba e County ya Nyamira asate bire buna ba Kenya bange niko ba gwetera makongu na igo barapo buna ba senator mbago chogwancha gweteli chikeli ya housing levy abana njwa Nyamira. Kale demba wali kwa kauli moja. Wangapi wamekataa hiyo maneno ya housing? Wamekataa hiyo wote. Kwa hivyo mimi nikisimama kwa Senate, mimi ndapiga kwa niaba ya wananchi. Mimi kura yangu itapigwa bila wananchi wamenituma. Kwa hivyo mimi kama Senator wa Nyamira, Okong Omogeni, hata kama ndakuwa peke yangu mmoja, nitasimama na wananchi wangu wa kaunti ya Nyamira. Na mimi naomba waheshimiwa wenzangu, hakuna mkubwa kuliko mwananchi mpiga kura. Hawa ndio wakubwa wetu. Tukianza kupiga kura kuanzia kesho, naomba wenzangu viongozi wale wameteuliwa na wananchi wasikie sauti ya mwananchi, wakatae ile sheria ya housing bill.